Leo ndio watanijua ile kitu na chora hapa saa hii.
Ile kitu nachora ikiingiana nyaboke ikiingiana. Baa kwa magazeti watanichua itabatikana acha hivyo. Oserote haraka maisha ni Mungu, maisha ni tamu ya wae, maisha ni Mungu. Na, ile kiku ile huyu. Nyaboke. Nyaboke unaitwa na ma. Unajifanya usiki. Nasikia tu ndio tu. Tia kumbeke ni ndio iko ni mrwaru. Ati nini ni baya? Niki kioru. Mam, iwache kwanza Mungu. Chowa nisaifatie sauti ya kuongea sababu unasikia niko down, niko weak. Ma mimi ni mgonjwa. Niko uraigua uru. Ha? Ndirako ria tiriri. Waru warari. Ukira kwa iso gweka atia. Mami wache ni munipeleke pole pole leo sitaki maneno mingi. Nataka tu kuongea ile iko kwa roho yangu. Mimi ni mgonjwa. Na msifanye ni shauti sitaki kuongea na nguvu lakini Mungu atanipea nguvu tu kidogo tu. Kidogo Mungu niteremshie nguvu. Mimi ni mgonjwa. Unaona vile hata macho iko ndani imerudi ndani. Wacha na vile huko nikuvimuruwaru. Unaona tangu walitoa hii meno ya pande ile ilitolewa wakati walitoa nyumbani. Sasa nikikaa hivi wakati wa baridi baridi kianza ndio inaumaga yote, inauma mpaka joint hii hata root canal yote yenye inapandaga nauma na pia hata makucha ndio mwili yote mami wote. Sasa kiato kiko. Wacha. Gusa tu hata choto tu ndio ni moto kabisa. Kabisa. So nini wewe ni wewe daktari? Sasa nichukue ni acho watoto yangu. Haya, ni ukwenda kutikuru tu ikia kwa nile mwere la tura. Acha tu, ya pana mimi tawa yangu meno ikianza hivyo kuuma hivyo, natakaka tu nikae kwa nyu imba tu weke yangu, lakini mtuosi kitu nikuwa naomba. Acha, acha hata nikikacha kocha chiko, hata nasikia kisiko katika inakauka. Mtuosi kitu nikuwa naomba, so niki. Amekuwa kipiga kelele jikoni, na saa hivi meno yangu itakaki kelele. Alafu, mami nilikuwa naomba mkitaka kwenda kama mnaenda kwa kanisa kama mnaenda kwa soko mtoke nyinyi wote niweze kukaa kwa boma ndio nikue na time yangu na Mungu kumuomba tu mtoke nyinyi wote kwa hii boma muende we huyu ni huyu ule ni aroneka atiriri ena rwake haya ni arire break ehe okire ha uthithinira urire wa mwana witu kuma kiroko ajukeria atuma dutema wira mothe tiganake haya atiaruga sio nikiacha kunipigia kelele mtoke nyinyi wote mfunge milango zenu mtoke mtaenda siku mbili mniache hapa ndio niweze kuomba au mare au mare no goti kwa kiruta vera okay hari ndio ngikoro ngifatara mimi ndio nimeenda kuikara na muri makara ya maundu man to man aikoi na gathina kana rino ndo na thina waku ndumwe rumia kirio kinyite ni ndirafatara kuona ukinunga nungira kana ngona ugicera cera no ru drona ona drona dariri riu mwanjira jikare guku ri guthi atia tondu college kuri uthiaga ndu koro ugithie ona kanitha kuri uthiaga no giugura kuria muri ndakwira wikia maitho ngu Ngeki ya dad. Alafu maudu muturiro athi atia. Yo dad ni ore nyadikete nyimbo nyiki. Ona hata zingine nishatoa. Haya. Oga nikinya kurekodi. Eh ni ga record ginya hali ya microphone na ido isho shiothe. Kado, rure itatia. Ai, dad kai drama nya uhoro uyu. Lure, lejigua apa miguwa kigweta ganga nweda kuina ilu ndi dame nyali mwini lori kweda kuina ni gospel kala ni dashi. Ai, ti gospel. Ni dashi. Hip hop. Gore na kuhana kamaru. Wajiru. Asha, ishi ni hip hop. Norea, noro na ginya ona mamu. Hip hop. Hip hop ne do. Eee, nyebo. Taina nini? Za vijana. Taina, taina. Weda nini? Eee, ni hanini. Jigwe ka ni kiduki na vata. Eu dad eu ona urajira nyine na durete jirete mama aku ku eh taina meya kali ku support ya te reda bia sia ke sia go dikona ni uri thiete studio ditugo aje sia video oh sia video eni kali besi kana kifatara eh ura eh ni nyige duli ndo gake make ni besa ni tukwaria na mamu anyu na to mamu anyu na ke ni muiniri ni oi video let's costala nia kudariria wega then uire itatia nie Styles Mackenzie rito ria nduri hip hop kota ngiita kanji kiundu gikora ingira kanji uguo ai digeta uguo dad markets e market ya kuria uguo okay ni sawa kinjira tiriri ni burura ina raina muthembo uri kwa nyi buto ndaigwa njira hip hop riu hip hop ne ndu kaina hanini ngena kuri dad
Yeah, usipo imba, niye diyo support. Okay. Yeah. Bigwe hani ni basi ya rafu ujire. Usi oke ujire, hip hop ni hibia mwina amuge kawo. Yeah. Ini. Basi, leta. Kwa hini uniamini dad. Kwa hibia jibuwe. Okay. Ndani wala uga othe maume. Unajua mkitoka kutakuwa na kasi sababu hata kuna chakula itakuliwa, kuna kupikwa kutapikwa. Sasa mimi nitakala umejewa wa Mungu, nataka niwe na Mungu, time mzuri ya kuomba Mungu. Ni wakati kama unataka tu time yangu peke yangu niombe ndio nipone mimi. Mamu ile umeolewa waizo. Mtu usiende mnitengeneze chai ya timu na chai. Tabia yake kakuna lele ya gwele. Ya poke. Ndiyo kwa ndakuti kutari. Sini, utusu nasikia leo wacha kufanya mimi ni shout. Peri ya soniki. Kiumi olele wa mbuo, jiri wa mbuo. Mimi, hata vile nimekuja kwa kitanda ya iso siku chua. Ni vile tu unajua, imefika mahali, nikasikia kisungu kusungu. Sasa mahali nimekuja nikajishikiria kitanda ya iso. Nilali likana we uhede tosi yote. Kwa sababu we ni mutumia, na niende mutumia. Sawa? Ni mage kwa marago dhuburai, kana ni mwewe muru waluwe, kana ni udoke. Hiyo kitu nataka kufikiria hakuna saa hii, hakuna hii kota. Kuna hata Mungu anajua hakuna hiyo maneno uliniwekea last time. Ni kucha na meno tu na mwili yote jo. Tukene mnikoroge hata kama niturungi wacha ni basi. Sinipasi ya isa kini kidogo. Papi no pesca me thinking whether I'm busy come a flow with busy cut me. My pockets are far and a dollar but I'm keeping the come to the other way. My son is the realest could be me in a kid and feeling the hiccups and burning the chest. I'm rocking designers, my diamonds are shining and getting the glare cause I know that I'm late. Niggas know that mad cause I'm living fast. I got the cash, shoppers know the head. Hey, dad! Dad, wake you! She never watch you. I got pride in the jungle, man, I let him survive. I'm buying with you. Enjoy the ride. Dad kai dora da kumbura. Ah, dada ukuria tiri nura hame nyolero iga. Ni hali shigo. Ni raki wa. Ni hali shigo shida anjite kana. We dad vene. Daigo poko pika poko pika poko pika poko. Tishiri. Ni hiti shiguwa gira maju. Eni ya ishi. Ule na kugali uweno kai goro unai heo siya fatate ya goko nyobeno. Wala dojo uragi ya nana niyo gia sponsor. No, kila ka niki, kila ka niki. Gira ka mam. Dure, mami, woi, kau lain lagi udah jige. Dia dah aku itu dia, nyokol dia aku itu dia, dia mesti orang apa? Bergoto. Dia dah gua bergoto. Hei, gua dana, gua jira, ni. Hei, ni buat, ni aku sponsor, ni dua malik kemanjui, nol utan ni, bule. Mama, kira dah ni tanah thanks. Ada apa tanah thanks kan? Pasha. Kau kau nanti gua baku. No, ni gue dah kau kira. Nenek aku hari aku dekiriku. Dulu nak aku dance. Dulu aku hari aku dance. Ni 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 gue dah gue hype. Kau lewat nama hype. Mandro ni ni hype galau aku. Hype, lu hype. Ini hype gue dah doa kami orang yang mahuika. Ini. Nak kau nak kira? Kau gue, okay mau sponsor ni aku aje tak, nanti aku di hype. Lu aku leh kari ni aku leh. Eh, wah, ni tu dia gak besar, ukamu hebes ani gini dah tu dia gak. Ah, hebe ni gak kuri hebe, uno aku iye. Eh, aku uno he, kalau muka kiri. Jadi baru aku baru ada tu. Eh, ni agit aku hebes ani, ni bukan siapa kiri. Oh, nak kiri oke he. Ayah. Eh, ni. Nek, moral dia. Baru baru dia dia. Dia gua pokok. Tiga kuih lah, mama masih jalan hipo. Muru gua ni ada kiri oke apa tu? Kanoraki mwira ndari mutu emwega ndo ona isi tukaigua ciage kuyo. Yo mutige menya inywe. Na ndo na ona sonyera banjuka haha.
Mwairu? Yee, madam. Kuhana hati ya kihoko? Tiri na uru. Yee. Yee. Niki wakiona kawena meshi ya ngote ya kiona tawa alogara. Ah, desa wakosa kayuni fuwa mwure. Niki yega? Keku, mono. Very good. Musifi nogo kumenjelera? Yee, musifi. Niku weza. Na oke heti ya umewera isi uniform ugati kako? Wee. Niki nawe. Niku mwira ndo yikure ando madhia makainu kana uniform. Eh. Kucha kwa bedroom wananiuliza Nyaboke wewe ni mgonjwa wani chui mimi Nyaboke ni gonjeke kisi asijaiona mtu akiwa mgonjwa ukiona mkisi ni mgonjwa ameshindwa na kukula ujua amebakisha masaa mawili aende chuo binguni ama aende kwa shetani sijui hata mahali popote ataenda kucha nilijifanya mimi ni mgonjwa kunaweza kuwa kwa hii boma hakuna chakula imepaki wanaweza kuwa wamenikosea afadhali nipone na nisikose chakula nisikose. Kosawa chakula ya kisi mkate chakula leo ni kumanga chogo karanga chogo hata umeongeza kitu wanaita protein. Sauti nayo ndio hiyo. Sauti ya mtu mgonjwa. Toka. Acha nisichase sana. Otika nayo tutadilusa nikichasa wacha niwite. You can talk. Wee. Acha nirudishe kwanza. Pona nimechua. Ziungo kore kwa jena kutodo Nyaboke alwari nile. Riu iduishi shiode Nyaboke. Imo soniki. Nini tena? Soniki kitu imeniamusha kutoka kwa kitanda na ulisa. Soniki nilisema musipike chakula kwa hii nyumba. Sababu harufu imenipata huko na nilikwambia musikarange kitu kwa hii kitu. Ni nini nanguo hapa kama inasikia kama mnachoma vitu, sijui ni nini mnachoma, nasikia harufu imeni sitaki mupike chakula kwa hii nyumba. Kwa nini Soniki mnaweka chakula? Mnataka kunimaliza? Ni tana kiruga kedo tigashai. Ni nini umepika ikanitoa kwa sitaki harufu yoyote ya mafuta ama ya kitu inachomeka sitaki Soniki. Mimi wacha tu. Sonic. Hata manjizi utaki.
Sitaki kitu sahi hata wacha tu sitaki harufu ya mandisi kuacha kukula soniki wacha tu wacha wewe usikule matoke karibu na mimi. Sitaki harufu ya kitu yoyote. Soniki unafanya nini hapa nilisema sitaki kelele yote. Usiende hata kwa shule ama uende kukunyanya nyarua ukaangalia sosu yako. Nyapo kive dugire we mulwaru na indo ici ciothe no nginya ithambio. Ah soniki Mr. West atakuosha vyombo sababu nikikuza maji kubwa kuna soniki. Hee nyaboke no irigo riakwa rieni no ndiraria nda nguthi ukurira nja. Sawa chukua ukaende ukakulie huko nje. Hee na kwani umefura ukweli uko mgonjwa. Soniki. Yani wewe vile ile miaka huko nayo midogo sijui uko na miaka unatosana na kitu wanaita eso na kwetu ndogo hivi. Unagusa mama msima kama mimi. Unagusa mimi chakula ya mtoto. Unanigusa wewe ndio daktari unafinya watu unajua mahali wamefura wapi? Wewe ndio daktari wa kujua watu wamefura saidi gani? Usikae nigusa mwili wangu tena Soniki. Usikawai. Unaogule. Usikawai kugusa mwili wangu tena. Ini dawa ya nyumbani nimeweka hapa nililetewa kutoka nyumbani na nililetewa na mamake Minto. Wakaniambia nyamboke kunywa hiyo wiki moja. Usikae nigusa mkame ketena. Kenda. Enda usikae nigusa mtu msima mwikate. Soniki. Ido anaiwe rabia. Wacha nao itajiosha yenyewe ema mutosi. Hata mawata muachiri mwingi. Hata mwiri anasa. Muisu itakaza kuja kuhosha. Usikawai kuse. Soniki. Unanifukuza hadi kwetu. Si, ni kwenye usaha hii lakini. Soniki kunataka nifariki mkume. Sawa, kona hapo. Hata kabla nifukume. Genda. Alegusa mwini. Mimi ni mchanja vile kuchawai yona. Soniki ujinga ya kute. Sima nitoe wasimu njini. Sima nitoe wasimu. Wasimu njini italisaidira. Mimi ni mwanzo. Enda ugonjeki hata wewe. Kiki ya bali. Poa sana. Kwa nime kasirika? Hapa, kwa sikio ni mgonjwa, umepona? Sijapona lakini unaona hii tawa ndiyo inakunywa kidogo kidogo waliletea kama inatoshana hapa. Anambia kunywa nyaboke kunywa dosi moja mbili tatu kifika mara ya saba. Hii meno hii itakuwa imepona. Sasa alikuletea? Mchawa mwingine mukisia na kuja muka mimi Masai. Hata nimekuwa wasimu na kisi Masai mwingine anatokaka huko nini olebili. Tia nakucha kapale kwa mwiru ndio nakandiletea. Siyo dawa ni mingi? Kata liwe natosha na hapa ni vile nimekunywa kunywa dosi mara moja tu ndio nisitue ugonjwa itoke tu kwa mwiru. Hata hii ni dawa hadi hii? Hea kwa dawa mingi aje. Hei wanaina kwa nana tu na yangu ni kama hii si dawa hii ni chuzi yenyo ya jikoni siyo hii. Hii ni tofauti hata we mtoto naangalia hii ni tofauti ya iwanani na hii. Nakuombea tu upone. Asante. Maombi ndio ya muhimu hata kuliko dawa. Yaani nauliza. Nyamboke hakuna kitu utafanya upite mtihani hivi. So nikialikuwa hapa kanipata na nusu chakula. Ndio huyo na yeye huyu mtoto mwingine huyo ni kitu gani sijui mbubutu wani wanaita yeye ndio huyo. Liki ningi. Ndio amepika naanza kufu. Yaani huyu mtoto ni mchete ni mwelevu sijui hata sijui kwa sababu ndio babaka akampeleka university akachue marangi ya yengine. Amechua. Lakini ni sawa tu. Yaani watoto wako hapa wa mtosi wanakaa kama wachawi tu. Hawezi hata patia mtu amani ya kukula kitu. Na mimi huyo ugonjwa naisitua na hiyo ugonjwa naisitua na sipu moja tu. Watachua nimepona. Hizi yachi. Nitakuwa nikiwa nayo kidogo kidogo. Yeah.
tari kurokerwa tani kurega kuhingurira na wea nini masokete kurega kuhiria nyingire guku sawa. Mama bangi niki ukwendaga fio fio boiro no dida ke kota kota ba kiri ageti ha hareku na do juma uhikurire ukwenda ngo hudumire daki wenda huduma namba kako koho kaho kamusana ne kwa huduma namba ni ro ija kana ro ro kwa kuna ginya kwa kutije tonya ni nyima na ngo ni kuo o ndo kwa ya uru ukwenda gaki muiro ke menya kirage ko dehete guku ni ro tatu na mabila to kaka nake toko mamu anyu ge kulire toko ni agithira nyumba cia ndo aku nyumba za waze eni iria wakete ah ndo ko rumana gai ka ne numana ka ne jike ati are muiro da kwira ona tuona na na kaji da mwira nda to iria kurehete guku ni uragiririe de cirehe ona tatu na mami we kurehete ndo wafata muno guku matikire kuo mucene cokie na ku na wenda gucoka kuingira ngiti no haha ni ngiri ni eko nabia ala usometa nawe oh yo kemene ni deha gikio guoi kwinogara gwa ngwine ingate yo kahana toranu manie ehe nege gikuyuki kuyuki gakuga kwinogara kwa ngwine gwika atia fanya hivi kanyaga kubwa kubwa step big big going dakwela moiro we eh we yes we eh ni ori wa kafa koe gato kafogo kafa kagedo ni ori chatha we I don't know. Yanga gile yo ndega kaka chokana ku kali. Na kwaza by the way. Ndaririkana. Mise. Ah, kimishero kya jirite nda dirisha kwendia ndawa. Ini. Said yaso yo tuku mwenya haha. Mutuku gejia ndawa no kwena guku mashuku. Ule go. E ke hara getiroka ni thina. Ndi gutonga. Yes. Ni da mudo a kwirundu ida ni faster faster oke tulikie maundu maya moiro ni ode jira jo kitama ginire kiara kije roga wijira wijira ha oh ei wi dugi karina mono kwiona Moiru, ungeona uriire thaiciri na niwe ndirutaga wira thaiciri no nginya ukoo ni urahutire ureciri uria ndakwirire iri ngukuragia atiriri ndiri urenda tumihure atia tare proposal to deme igu Moiru, niwe ni ndutaga wira uriku aya acha na niyo niwe ndiri maundu maingi ngikuhe indo njira niwe ndagutonga na ihenya ndi ona ngiume singothie bendi sita no ta gutwara baby date of course Leuli. Deal neno. Ni guheda wa. Wendagi. Osia mugunda sia ngobe. Isia menyo. Adawa ile ku. Yule kiore, niki kiratuma wetu nduri musanu kuna we musanu kumwiri. Osia ni da sia ngobe da kureheda. Mejira ni ile ku. Moiro. Higura. Dira kurehera ndawa cia riri cia kurethia eh tiga mehe mehe thigo iri matu no sh listen no nyita ha no nyite wega akoni uramenya ndukuhota ndukambiriria kindu ta kuhota na ungikanyitwo na ndunjui ndungurie ri
Okay, ni waki dehera dawa. Ni di de. Ni di de da di bagiri yoku di yoku. Eh, isi wira gani muri tu eh. Hmm. Kuru tak kuat loko. Ni rada kuma bed sita. Eh, no wira no ani tu ha. Ha, ane guku hodiri wira. Eh. Kas toma siya ko imueri, ndi toma kuri. Ha, ha, sika aku lela. Aku lela kuda kuda dia ni di oi. Hey, na wapi onyita haha hey. Niye diruta wira wawana da kurehera dawa ni cash on delivery wanyita twarekania hau nyogu hey, ne holi ko kigeria no kai dawa mwala ni jo na riu ugani ukundumagira customer imwe nigethi kikanyita raini ndirakuhe customer ithatu igiri Koko gire, wani mwana ume jipange buwe. Na huu ranya deli yate ya ke... Koko lahira ki wholesale. Ki wholesale? Wewe da kwe dioli wa kwe dioli ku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  gine wako. Hodigi ya haa kwe dia todu. Na hojikara ni hali kori iji ya hawa. Nani nyonaga? Hili mabisti mana matano. Kogo. Naode mani ya ina wa makanya. Vitu aje ya masaibu maleme huku. Ya huku ni kuwari mo. Kota agi kutha shiana shiana. Mtu uskitu. Iya unuwa. Tidak ada siapa. Kau dah tarik kiri kerana tangi. Bas. Negeri yang dari kicil yang maju. Sawai. Sawai. Oto gete njige modo igere ha nihu anafuata sheria deda gegerire no uria demurorire ri kena taka eka uduge kumugiaga we dina wau gide da gegira ekotule kuigira ni ni Pokinita kau duga musi bukan nama. Sambil. Kau buat eh doraje ni deh. Mai tu kau ni arah kau hori deh. Dimu arah kau orang doy. Kau kaya do kau leh arah. Exactly. Nale hure. Kau ada buat okay. Hidup kau kau. Kaji. Lu hure. Orang kira kira fatamu nol kau melayat ni deh. Eh kau. Nai no kau no berulang kata. Eni. Arah gitu. Kita nak kira kira kira. Eni. Do kita kira kira mau doa guna mamu ada mau hori deh. Dimu arah melayat deh. Dalam banyak kaya do kau leh arah. So kaya do tu kau aku buat eki. Aku mana bag? Kau tak lu main demo menyentuh nak bagi kerana aku nyito. Aku mana ya? Aku ikut. Eh, tu tiga tekerah lele. Atau anjali deh murumbe. Anjali deh. Dan anjali deh furoli. Nah, anjali deh tu. Nah, aku anjali deh. Aweh, betul tak kira mulu. Betul tak kira mulu. Eh, aduh. Kau nak pagi deh. Kau pagi ada be. Eh, orang itu pati, orang itu pati. Sawa. Entah kerja. Kau tahu tidak? Hari bodoh kau tulis di kanan, nak kanya. Nak kanya, kaget tu sepekan. Amin, ibu aku juga tak kau kaget. Nak kanya, nak kaget tu. Tiga, orang aku kita tahu kuge teje. Ayah ni aku. Lagi apa tiga hari? Ayah. I'm going to go to the CCTV. Ah, CCTV. Is your hacky the Maguta?
Okay, anyway, tikiriria. Kanyamu gakari. Jikirite ka kunikwa ka maguta nigetha mugitha kamenye nindu. Ona. Nindu ona. No tiga gwitu aboku nyita haha. Tikiriria. Hey. Ndagathiu. Toilet ya tawe na abiura. Niki ina kuona ta ding'obe atie. Nditiramia niki guwite. Wanyita. Wae. Tika gwitu uria we musanuku. Wanyita. No tikaje uthigo kwa bete ithuri u. Wae. Manyerana muno. Duwe. Be very careful. Yo gorie ri. Turu no ane mudu athimaga na ki. Edu ina rwara. Of course. Mudu athimaga. O na wina njega muno bwana yo rimenya uyo mekagirira rwara na ndugathimire handu hena ruhuhu na ndugathimage na tuindo tungikwendia ndirona ta wina aria ndi muthomu ndi muthomu na ngucokerere ingi atujuani koguo mundu riu nikithiake ti muiro tikithiake my money security umenyerere muiro muiro ah riu ndi uguo mau mangidigira besa ciakwa rucio satire thina na yacio ngidi ugutuma umatume ngiuma ma ukomokite ndago da mukuru wa thina mwathani ya no ndiciria undu nginyendira ndi muruge nie ngiri muiro ule mbaya ya ndiye na demwendera nyitiro ni sira yiro ah kwani atanipeleka api ala kuno kage ndwara kwanza ndo ayeru mahana ma marengeri hakuna mali anza kupeleka mahali mimi ni sura gumu ala. Nyumbeta na ibasa na kori ya karae. Itora li tori ya tagu wa karae. Na nedena kanidhamu na nako unenye hea na gado mereli kou. Nenye fatidagi ya do. Nenye deme hayaga ginya sote vegeti siya kohi kada siya gokuwa. Na le unye demuradhi mere werosio. Nenye jokete kahayo werogene gai. Wera waku unanya maodo. Na wera waku tuwa era dodo mereli maodo. Maria mageo na matale mega. Na maodo maria ogea dame kikubagwe kekirewe. Anik sawa, sawa, sawa. Mama Dumiri nikitu nikuwa na ulisa. Mwenyembe unaitwa mama Ndumiri. Ne hapo na ibasa kanisa yenyu ya 7th day ndio mimi natakaga yeo, tutakaji yake. Kama ni 7th day nitakuja wewe tutaonana, tutaongea bwana. Asa, tika gothie. Pole aguito kara ere. Atuna kanisa kwa kanisa hata kunyangusha tu na karai kwa kanisa mama Ndumiri atuna kanisa. Kikereria, kikereria. Niwe ndenda kuria atiriri, uri ogwa kanyanya. Mimi kwa naona uniulize mama pole pole ndio niweze kueleze kuekojoa kitu na niuliza na umetoka wapi na wewe ni nani mama mama Ndumiri. Ndakwira wega. Na ndigucokera tondu ithuye tuticokeraga na twauga ni twaiga. Ndakuria atiriri. Uri ogwa kanyanya. Ndio niko kwake sijakataa mtosi wangu ni kanyanya mtosi mwingine wa mbaba ni kancho. Lakini nauliza kitu moja tu. Umejuaje mimi ni wakaka nafanya kwa kanyanya na mtu tu alikuwa anajua mambo yangu ni kerubo peke yake kutoka Nyamira na alienda majua hakuna mwingine anajua mambo yangu hakuna hata mtu naelezeaga mambo yangu. Kerubo ndio alikuwa rafiki yangu hivi tu. Kioria kenge. Wetago Jacqueline Nyamboke. Mtoto wa nyamai. Ndio hiyo mimi mtu mtu mustena mosole hata sita. Ugage soka ukaregana naniye. Eh nimekubali nimekubali nimekubali. Leo tondo ni ukireganite nani no kunjitaga mama Ndumirie. Nie nyumete o karae na ibasha ngoka guko ngahinga kanitha wakwa nie njoke haha. I kanitha wakwa we maretwa maingi we cokeria ngatho ndarega guthie kou nie njoke haha. Gete ithie maria ngukureheire ni ndarekia. Leta hata tutakula tu hapa kama ulikuwa nao tutakula tu hapa mimi sina shida hata sitakula yenye nilikuwa nimetoa kununua nitakulia tu hapa leta tu yete nitakula eh leta tu nietirio gukureheire nietirio gukureheire nie gukureheire huduma huduma nava
Niko nae walinichukulia kwa nini iko kaka ninika. Tiga gofotia. Maya ni maguta. Mago kuhigurira maundu maku mothe. Nifunguke ndio hiyo nataka ifunguke yote. Asante nitafungua. Na tondo makinyete hau. Ndeithetie andu aingi. Mago kaginya kunjokeria ngatho. Nitashukuru yote ikinisaidia ni sina shida. Nitashukuru hata naweza kuja kwako nifanye kazi hata bure tu bila kulipwa. Maguta maya ri. Matire thena no kundu aku nda maundu maku makagira. Nipatie basi hata mimi nikunywe tu maumau. Na nikiona makwa magerete uguo. No ndu ri ndirenda gukwira. Maguta maya ni gukwenderia gukwenderia. Nigetha uhingure maundu maria mothe. Leta mi business wasi kosa. Na ndukata ndihutagio na ndikuhagererio. Sawa hata mimi nikaka mbali na mtumishi wa Mungu na mkaribia mimi mchapu nyamboke auge ya gibisi. Maguta maya gukwenderia 5000. Maundu maku magere. Weriragelia atia? Chukua rufu moja. Neki uria weriragelia? Niko nayo hiyo rufu 5. Kama mutumisi ya karae ya dumbiri. Mimi nataka hii mwanya inakuwa hapa. Hii ni mtu alilalua mimi ngumi wakatoa hii. Uniombe nipate mtu ya kuweka hii ya dhahabu ani. Hey, sawa. Hey. Sawa nakubali. Remember. Kumbuka. Retire. Hata retire hey. Yote nitaenda hata wakinipea retire mimi nitarudi nyumbani sijakataa. Qué viajera cagirite. Digo que iro aruga. Hello. We are getting it. Sawa. Chikina pe kaine di gimu to era bichi sio de. Ei ka di. No ni ta uni. Moiro. Yes, yes. Pero anate. ¿Qué es que go timoru? Ah, go timoru no mwega piyo. Ora dato anaguo ri. Ah, we sawa. Mhm. Gia giuka, ora twarikanire. Oh, ukwenda murigo yi? Of course. We ne kana no. We abone kire kire ora ande. Mbone ni hakire maguta. Oh, kawaida. Nita. Nune ndo isi urani. Iyo, wana tali maratathi. Uirone ni wadhaka nani? Leo ni wana ameli de hea. Ni wana ameli de kujita siriki. Isi nedo. Katari ibia, kwa wana tali ki? Kwa negeri de muri wa besa sigana. Wale wa besa sigana? Giri magana mana une, gire maratathi maa. Giri visa, kire giri 50. Giri magana mana na giri 50 nedo. Yo da no que era aquí tiene todo a ir ni do ayer yo era lo que tenía que era aquí en el día de más que dijera da we dijera da todo esto no quiero yo te quería güey nata na kitu ningine nilikuwa nataka hiyo mtumishi wa Mungu kutoka karai yote kuna mtosi wangu huyu mwenye amenyanjiri kanyanya huyu wa mibi ako daisi anabaga hisi ya kuangalia wakati wa jua jua isinichome hiyo pia nataka mtu unitumie mtu nataka bwana lakini si kama kanjo mfupi mtu anakamata mimi vizuri nasikia nyeboke hapo nyuma pokea sawa napokea pokea asante pokea yote hebu shika nakuvuta shika uwa shikiria finyiria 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 samusa e konka de Babylon no master. Hata hiyo Babylon nitaenda ngambo Mungu akinijalia yote na hiyo kufinyiria. Sabusa yote nitakuwa nakula na kamata ileta. Sasa nataka kukuuliza. Nenda huko leo. Nyamboke. Eh. Hey. Bia sieko. Kwa nyumba hapa mahali kwa kitanda tu hapo tu nendi. Waninilipa walikuwa wananilipa 7000 wakaniongeza 3. Sasa ina kamata mshahara 10000 yote iko huko kwa nyumba. Togedhie nyumba.
Wete kire, one gera grithano, maundu maku mahinguke. Maya nita gukuhenda kuhe, ni amude medagia nginya ngiri igana. Elukutano hata si kitu nimekuliwa na mashida kwa muda. Sasa wacha basi nije bebe, twende nikakupatie pesa nyumbani, twende ende kupatia tu mtu ya mtu. Toro ndirakuonaga kuna to behavior we na tuo funny. Toro ndirakureheire nyamu wabia gucona cona aha. Hey, ingikiendie ta kitu itatestete jigura kirashama. Ndakwirire wega. Wendie na dukanyu. Migi ndiendagia urona ngihuthira. Uzao wao hakuendire hagucuna ndo ajirire. Arafu riu nigethe cike mtari. Mwana riu ndathia ngidunga mundu ngamwira weke testi. Ngimahoraga testing yogo. Gucio nike turagithire hathara. Huthira hakiri cia kwatia kuhuthira cia. Cia kutia kuhuthira cia kwana cia kwa ni inogaga. Wendie na dukanyu. Iyo ni amo. Na muisho. Ni amuisho. Hey. No way. We. Tiragwiti. Ah, need be a shot to come to a mono. Yeah, the Catholic we hear gays at all the Italy a berry. Do you see an old lack and a kissy a call? Dinner, you did. Ah, don't know it all, you limb wag up. We cool, and don't attack good together. Hurry. Kiridia. And only a Magana Matatu. Nati Magana Matatu, ma Magana, ni give Magana Matatu. Nita Hano Nita Dorete. No, the Canadian Muyo. No, Niskis of his woody. Stuck in chess. Niki, Vitisho, Gather can animal. Need to guys here when you know where she decided to get a canaco. Very careful. Nico gave a bush. No, can you not order a Cuba? At Yaniha? Yeah. Yaniha told you, I'll be here with you. You're angry to care, we should eat it out. Kau korang aje kagai hi, di mana lo emudi? Ni, orang tisha urim. Ya dia bodoh aku tisha, dia bodoh kereta masih ada mah barat, orang kalau mah doma kiri nak aku koi dia. Ah, udah jual tahun. Muci kaki refuka, mana buku apa ni ni? Kas kas ini masyarakat masyarakat. Aha, parawa, wananya deke. Tuna kueleza hapa ndio kwa kancho mimi nafanya kazi hapa twende nikupatie kitu na hata kubahatia yote. Guthie ni toguthie. No riri. Kwa na mudu nyumba. Kwa kancho hakuna mtu hata wote walienda wako na siku tatu tangu waende safari bibi yake alisema anataka kwenda Mombasa kuogelea ndio wakaenda huko sasa hakuna mtu hata Sonic yuko niko peke yangu twende nikupikie chai haraka haraka masaa yende isiende wasiku kwa maondo ni mega ndakwira ndako ingehetia kure mundu kuu ungehetia uheni kure mundu kuu maondo mothe ni mathukana mimi hata si hata chifu achai nifunga na uongo na ongeaga ukweli kocha tupatie pesa mtu wako tu hapa ni yaketi tu jaiti Moiro Mugeni ya kanisa ya Mungu ingia twende. Mulango yetu inachipereka hivyo tingia twende wiki. We, nyaboke. Nu wale ukora turehera ICC guko. ICC wa kutoka wapi? Uyu si terrorist. Uyu usi. Teo basanti Mungu uyu ni mutu. Hey! Litaya! Rikara! Koko! Fanta! Siodo na soda! Eneguo! Mesopotamia! Sawa, Zimbabwe! Eneguo! Alimeleta ametumekutana tu na rafiki yangu ya kutoka nyumbani sasa nataka kupita tu na yeye ni rafiki yangu hivi sana nataka ni ana mambo mengine ni rafiki yangu aha darahe toka eya maradhi jagu sio ya nyama nona sikamua sawa badala wakamue yote maya wanyama yote ametaja wanyama watakamuliwa hapana fanya hivi nataka kuingia na yeye nitakupea kitu kidogo tu kama amusini ile tu nakubatiaga tu tenedu tadina kushoka ina ku usisukuma mtu ya Mungu upotire kruse hiyo usisukuma mtu ya Mungu ni asai sawa tutaingia ni wapi kitu nataka acha kusumbua mtu ya Mungu giri
Mia ni sawa na kupatia tu sahihi. Igana ria ndo teheri ogorokia. Unataka nini moyo tafadhali ni 1000 giri cash aingire no. Aina shida. Si moyo unatua ni lipo. Na niko na mshahara. Ndokeigerere njuria ningene siake. Wacha basi ningie tu ni mure. Nikuletea hiyo 1000 tu mtu wa Mungu asimame hapo. Tengera, udara ingire hoyo ni drama. Hai moyo wacha mtu wa Mungu aingie. 1000 itatoka maombo tu. Na sio hippopotamus, not human. Sawa nakuletea. Hai usimfukuze anakuja na pesa. Tengera. Yako. Iki ni kio kanyanyaro gotire kutikafage bire gonia. Wewe ni duraruta hau. Eh? Kai kono kimogodaka kama kali. Kuna hapa kiyo mudo wakapo iya. Hei! Nwa kere makari. Kai! We, woko otiri kuruse iti. Woka kwe kate ya. Tadina kumulu kone niyo mudo wako kia korole. Kiyo kakule hera dugita kwa meo haneti hata gikimari. Umeniambia tuongere maneno ya kitu kidogo chai. Fungua. Siko. Fungua. Kuna maji hii bila kutari na bia. Bia bibi. Pekana mere mado. Mimi nimeachiriwa na mshahara napewa mshahara nono. Kutoka 7,000 kwenda 10,000 nikaongezewa 3. Eh, mupia. Ni mwetigirite ta ndo agithura iwe. Watu yakadhurai siwachui hata mmoja kungua nisikulibishe mgeni wangu. Mtu ya Mungu. Mtu wa Mungu akikucha watu wanaanza kushiba mara moja. Wewe na leo moyo. Sisi mkuambia huyu mama ni wetu tu kwetu kerumbo huko tu tukaribu na hapo tu kali. Acha maswali mengi nikikwambia 1000 na uko nayo kwa mkono. Lete 1000 yangu. Ah, igera. Mgeni ya ruti. Unataka 1000 ama mgeni? Mgeni Jehova. Nikigie ni ugutuma ndio nita. Sawa, twende. Ni ugutuma mtu wako leo nita. Wewe bina kuu. Yes. Una kaida na mbia ni mshono muna fina da na mbia ni nyede gya dawa. Eh? Una gya. Aga maja. Moka gya ugu ha ni kumaguda. Kuigira giri kuma giri wana kima ha aruma na giri. Tiba ugu di kada kumanya kani aku rupi ite. Kaja kamu si dia gya toga. Igia pandi ukuwa mudosi igia ni kubiki angu. Usiki ukuwa nyubani. Nairobi si nyukiruka. Mutu ya Mungu. Mutu ulikuwa wapi baby bila mashida imenikula miaka mingi. Nie ndihiohaga. Na ndumiriri ndihiohaga na ndeceragirwo. No ni kinyaga. Na nikio ndaigwa ndingeikara nayo. Ndona ngwethe. Koguo ri aborehe maguta mau orehe maguta mau oi kituri ki leo tenda uthi undehere besha sina shita nayo tulisikizana rupitano nakupatia nayo mambo yangu ikue msuri sina shita nayo mimi ndio ndehere besha hata mtosi wangu mwenye ameniachiri hapa kanyanya na kanjo na soni kijote na watoto wake hata huyu mwingine mdogo wakisikia timu nyaboke ameenda vizuri. Mtosi wangu ananiombiaga kila siku. Mungu bariki nyaboke. Akisikia atasema Mungu amesikia maombi yake. Eterera. Ikaradhi. Nimekaa tu. Chini kabisa. Maguta maya ale.
ni makuhingi uria we wendaga no namo mai maya ri ni magutherithia undu ucio we wendaga ni magukiria kiria yenye umesema kwa brango pale kakaosha yote sawa kuna shida leo ule tika kuoya maya ngukwirite ni ngiri ithano maguta si chakatani tatoa yote hata jaeta yote imeshikana moja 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 ile walinilipa yote na mama e maya nigetha maguta maya wahuthira uthere fio makuhingithia na gutherithia fio ucungwo giko kiu kina mehia mau maratu madugagacire muturire ini we unegerere ngiri ithano ni mahe mae maya na maya matirutaga wira maguta maya matirutaga wira matatherithitie na ndona rangi uria maguta maya menaguo nona rangi uyo nikinaona chua ya yote leta bas leta nikupatie sita nipatie ina ruina yuku nikupatie sita nie tutirutaga wira wa ndukageri kunywa leta 10 nipapatie kupatie 10 yo uti ndegere ngiri 10 na ndukaruta rute na ndukongerere hata na kuweza kupatia 10 na 100 tu ya sababu ya kupanda matatu ya kwenda ndukongongerere na ndukageri kugiana na nani ndukongongerere na ndukaruta rute urehe ngiri 10 sawa na kupatie dawa ya mutu nigetha mai nigetha maguta mau guthio therithio sawa niegere mkono ndio pesa ikukwalike hata yoyo nakuleta tatua ende omenia chiri bora mnipate miuchisa nipate mtu kila hii ni ya hii hiyo ni tano yake sitaki tuchanganye usiseme nyaboke uliletea nyaboke rehe sio tena kuthikurorera mbere nikuona nataka ni hii hokete ndumiriri hapo ni hokete ndumiriri dwagireke ukoro ukenda na ndirambia wendi ndo kaige ndo kongongerera na ndo karuta rute ni 10 yote 5 ni santi mtumishi wa Mungu mimi nilikuwa naona uende kama ni kwenda sasa kwa sababu tumemalizana ni wakubwa wasikupate na hiyo ni maneno yetu na mimi na wewe na Mungu mama jombire mama domire wendi ndiye ndo kinyo wa domireri ndire ndumiri ndo dage kwero maudu maku ni mekwagira
No, returaga oye daga. Yeah.